This apartment are located along Mombasa Road 400 meters from the highway, all ready for occupation. The compound from the main gate is beautiful and attracting. All this space is ready for the gym equipment, 24-hour security, kids' playground, rooftop swimming pool. Finishing of this apartment are on points. Studio available, one bedroom available, two bedrooms available, also three bedrooms available. Pay a deposit of 20%, balance pay within 12 months with no interest. Studio full payment at 3 million. One bedroom at 4.2 million, two bedrooms at 5.85 million, three bedrooms at 7.55 million. For more information, you can call or WhatsApp on 0700-484-190. Free site visit from Monday to Saturday. Tanga plastic na mifumari nikiuza. Eh, na shule? Shule mimi siendangi, chakula ni mimi, kuvaa ni mimi, na kulipa nyumba ni mimi nalipa. Eh. Unaonaga pesa gapi kwa siku? Nyoka, kuna nyoka inaenda kulala kwa kaburi. Hapo baba yake alikuwa ame kwa simo, kalala. Mulewa ni ule mtu alikuwa, nalikuwa mganga. Anamubebea hiyo nini yake ya kuenda tu kufanya uganga. Kufanya uganga. Nani alikuwa anabebea huyu mama? Anabebea huyo bwana wake. Naona hiyo wakati akakuza akamwambia kuna mtoto mzuri sana huyu ndiye atakusaidia. Good morning, good afternoon, good evening. Niko side za Thika, mahali kunaitwa Kigajo, kupatana na familia moja ambayo mama mzazi ni mlemavu na pia mtoto wake ni mlemavu. Na huyu kijana mnaona hapa, huyu ndiye kijana anatafuta chakula hapa na kulipa hii nyumba. Hawa watu wamekaa hivi kwa muda na tunataka kujua inaweza kuwa ni ugonjwa ama ni nini lifanyika. Na huyu kijana anasoma aje akitafutia wazazi wake chakula. Waya yote pia. Ni nani huwa anawasaidia wakati huyu kijana ameenda? Na ile kazi anafanya ni kazi gani? Ndio apate chakula ya hawa wawili. Ningependa tuongee na mmoja wao. Kwa hivyo mkiona tukijirudia rudia ni situation vile iko. Ningependa kwanza tuongee na mama mwenye at least anaweza ongea. Habari yako mami? Poa sana. Uko salama? Niko salama. Unaitwa nani? Naitwa Kaste Kagendo. Kagendo? Eee. Hapa mnaishi na nani? Ba mimi ni raisi na huu mama wangu. Na hiyo kizana yangu Kenoti, anaitwa Kenoti. Kenoti ya? Eee, Kenoti. Mimi ile wakati nimepata Kenoti, ndiye nimekaa hivi, sijui ugonjwa umetokea wapi. Nilikuwa mzuri lakini wakati nimepata hii kizana yangu ndiye nimekaa hivi nikasindwa nikutembea nikasindwa nikusipania soshote nikukaa hivi naongosea tu mtoto aende atitafutie chakula nilete huu mtoto wangu hata shule aendi aendi hata akienda shule hata sikia vile anaambiwa ni mwalimu tu ana mambo bakili yake anaweka karibu na mimi, anaona amewasa mama yake nyumba, hata soo, sita sipeleka, hata nini ni yeye, tuwa kasindwa. Na hata sasa amesindwa ni kulipa nyumba, hata saa hii, anaenda kutafuta nini si masikirebu, auze tupate sakula. Mimi nilikuwa na sinda mingi sana mtoto wangu saa hii aendi shule, ni kukaa hivi tu. Mimi nimesangaa tu mimi nimesindwa hata mimi nikikaa roho yangu imekatika mtoto wangu ni mwerefu lakini haendi shule hana kitu mwalimu anamwambia kienda shule hata akikaa siku mbili bila kukula aende shule tu nikaona tu amesindwa kamesindwa kabisa nikukaa hivi mimi sina kazi ya kufanya nikukaa hivi sina uwezo wa kuzipania kitu. Ugonjwa sijui nimeenda sipitali, ugonjwa ukatafutwa, ukakosa. Daktari ikanambia, ikanambia tu nirundi nyumbani, nikakae. Huko saa hii nimekaa miaka 10 na shita kutoka hii mtoto wangu akiwa mdogo. Ndiye nimekaa hivi tu. Wewe ukijujua, ulikuwa na nguvu, ulikuwa unajifanyia kazi? Nikizaliwa ni mama wangu nilikuwa mtu mzima, nilikuwa nikifanyia kazi yangu. Na ile wakati nilipata yeye mtoto ndiye nimesikwa ni ugonjwa, sijui umetoka wapi. Nimekaa hivi tu.
Kakaa sibitali miechi tatu, nikaambiwa tu niende nyumbani nikae hivi. Naona sasa nikukaa hivyo, niko na mtoto ni mdogo. Shida ni miguu ama ni nini? Sinda ni miguu kutoka huku, sisimami, sizui ni nzaa, sizui ni nini, sinda inaniingilia mimi, sijui ni nini, nikukaa hivyo tu. Uliamka tu ukajipata hautembei? Wakati nilikuwa nikienda kuuza mandisi, nilienda na mtoto wangu. Nikisimama siku moja nikatetemeka hivi, nikasindwa kabisa, nikaendelea kutetemeka mpaka saa hii, nikasindwa kabisa, nikasindwa ni kuamka niende, nikisikiliwa tu niamuke niende. Kwa hivyo ilikuwa mchana wakati mguu yako ili ulikuwa na mtoto wako kwa soko? Nilienda na mtoto wangu kwa soko, lakini hiyo sinda imeniingilia hapo tu. Uko na mtoto mwingine? Hapana, ni huyu. Na wakati sasa ulisikia miguu yako imeanza kukosa nguvu, hapo hapo hukuweza kutembea tena? Siwezi kutembea tena, ni kukaa kwa nyumba. Naona pia mama yako hapa. Yeye pia huyu alianguka nikiwa hivi. Alianguka ukiwa hivi? Mamako na wewe nani aliyeanguka? Ni mimi nilianguka mbele yake. Mimi nimesindwa, huyu alianguka nikiwa hivi tu, nikiwa na kinoti. Kinoti akitembea. Alianguka wapi? Ametoka kwa kasi. Ameenda kutafuta kibarua. Alitoka kibarua akakuza akaingia kwa nyumba akalala. Akiamka asubuhi tu nilisikia kifika nduru. Ama kenoti kuja unisaidie, nimesindwa. Nikamwambia mate unaniita nikuje nikusaidie, hata mimi siwezi kuamka nikuje nikusaidie, nitakusaidiazi. Kasindwa tu mpaka saa hii kaa hivyo. Au aliamka akaenda kibarua. Wakati wa kutoka kibarua usiku amelala, kifika saa nane ndio nimesikia kifika nduru kwa nyumba akiniita kuja unisaidie. Mwambia madi unaniita nikusaidia, nimekupa mimi. Ana amelala hivyo tu, nikiamka asubuhi nikaenda nikasikwa, nikaenda nikamuuliza madi ni nini. Akaniambia woi, mimi nimesindwa, nimekupa saindi moza, nimesindwa hata kusikua kitu, hata kusimama. Akapelekwa hospitali akakaa huko, akaambiwa amesikwa ni BP, ndiye limfanya hivyo. Ambiwa tu aende nyumbani mpaka saa hii ndio wamekaa hapo. So watu walikuwa wanatembea, hawakuwa na shida, hawakuwa wagonjwa? Hapana. Siku moja tu ilikuja ikafanyika. Siku moja tu ilifanyika. Kukosa kutembea na mama pia akakosa kutembea. Mami, ukiangalia vizuri, hii unaona kama ni ugonjwa ukweli ama ni mambo inatokana na mambo ya family? Ni naona nimeangaliwa tu na daktari bakaniambia sina ugonjwa, bali tafuta ugonjwa ukakosa. Akaona tu nimekaa sana wasa niende nikae nyumbani mpaka saa hii. Hata huyu alipelekwa ugonjwa ukatafutwa ukakosa, akaambiwa tu aende nyumbani. Kwenu nyumbani kwa familia yenu kuna watu wengine? Unaona ule mkubwa wetu alikuwa ameoewa, alikuwa mzuri, ameoewa Nyeri, alikuwa mzuri. Unaona saa hii hata yeye amekaa hivi. Naona ye kisana yangu alikuwa amenisikilia tu, ananitafutia ka kitu kidogo mtoto wakati alikuwa mdogo, hata yeye amekupa, tukawaswa hivyo tu. Familia mzima? Kuna watu wengine wako na shida ya miguu ama ni wewe tu na mama yako? Ni mimi tu na mama. Hao wengine ni kukufa amekufa? Wangapi? Tulikuwa huyu akuonyele ndiye mkubwa wetu, nikamfuata na hiyo kizana alikuwa amenifuata, tulikuwa watatu. Uko na sister mwingine? Hapana, akuonyele anaenda hivi. Anaenda aje? Ameharibika mguu na mkono, ameenda hivi tu anakaa akuonyele. Iwe wakati ameoewa alikuwa mzuri, lakini wakati sijui amekaazi kufa siku moja, alikufa tu siku moja, aliamuka tu akienda kwa soko akaanguka, kapelekwa Oshi, kakaa karundi nyumbani. Lisendi yangu ni watoto wake, akafata nguvu tu anatembea kidogo, lakini hawezi kubeba kitu hata kuzipania hakuna.
Lakini ako na kipanda na usanga hivyo tu pole pole. Hakuna mwingine. Hii yote imesababishwa na nini? Mumejaribu kuungana kama familia ama kuna watu wamekuja kuwatembelea wa familia wakawaambia jambo lolote? Hakuna. Unaona kama shida ni nini mami? Sina mimi sizui. Yo madhe ataongea mimi sizui nilikuwa mzuri. Unaona papa wangu alikupa mimi nilikuwa mdogo na nilikuwa mzuri. Na wakati papa alikufa huu alitafuta bwana mwingine lisi alikuwa msafi. Alikuwa mganga. Sizui ama ni mganga wake mimi sizui. Ewe atuwa tutafutie sakula papa alikupa tukiwa wadogo tu. Lakini ataongea sizui ni nini metusika. Ataweza kuongea kweli? Yeye ataongea. Si unaweza tuambie vile alikwambia atakaa tutaongea na yeye? Unakuja. Unakata kama utaongea na yeye? Si utueleze kidogo vile ilikuwa. Alikuwa ameolewa na nani? Alikuwa ameolewa na yule mtu alikuwa nalikuwa mganga. Anamubebea hiyo nini yake ya kuenda tu ku kufanya uganga. Kufanya uganga. Nani alikuwa anabebea huyu mama? Anabebea huyo bwana wake. Naona hiyo wakati akakuza akamwambia uko na mtoto mzuri sana huyu ndiye atakusaidia. Naona hiyo wakati tumekaa hapo tu. Ile wakati mimi niliwaewa nikaenda kwa bwana wangu amenifuata hiyo bwana wake akanifuata huko. Wakati nimepata huyo mtoto sinda ikaniingilia huyo amekupa. Huyo bwana wake amekupa akamuasa. Unaona mimi nikakaa hivi na yeye akanifuata akakaa hivi. Unaona ya sister alikuza akaongea mambo ya huyo bwana wake akamwambia bwana si mzuri wa sana na huyo. Naona ziwe wakati sister ameenda amekaa hivi tu. Nikaona sinda imeingilia hapo lakini hiyo sinda imeingilia hapo tu. Ya kamwambia usiongee mambo ya mtu wangu. Enda zako wewe. Yo mtu akamwambia wewe enda usilete forofozo wako hapa. Naona akaenda. Sisi mimi nilikuwa mdogo tu na hiyo kizana yetu. Zia akatusukua tu mimi tulikuwa tukikaa na hiyo sister. Akanikuzia akanipeleka kwa hiyo mtu. Naona sasa sinda ikaingilia hapo hiyo kizana wangu. Hiyo amenifuata akakupa. Nikawaswa peke yangu tu. Na sasa vile mimi alinifanya lakini sisu. Nii naona ninafikiri tu ni hivyo. Ugonjwa unatafutwa umekosa. Na nilikuwa mzuri. Wakati sasa nyinyi mulianza kugojeka, huyo mzee alikuwa amekufa? Huyo mzee, huyo wakati nilikuwa nimewaewa alikuwa. Lakini wakati nilipata huyo mtoto ndiye amekufa. Akikufa walikuwa amekosana na mamako? Hapana, alikuwa famosa. Akikufa walikuwa famosa. No, hiyo wakati amekufa bakawaa sana. Wakaenda zake tu. Na mimi nikawewa, mimi nikaenda kwa bwana wangu. Wakati nimekawa hivi tukakosana na bwana wangu. Nikarundi tu nikakaa hivyo tu na mtoto wangu huyu. Na huyo bwanake mwenye alikufa mwenye alikuwa na huo uganga, alikuwa na watu wao? Alikuwa na watu wao. Watu wao wote wako sawa? Wako watu wake wao. Wako sawa lakini kuna kizana alikuwa amezaliwa alimtoa hapa anatembea na nduti. Alimsukua akampeleka njuu. Alafu akamwangusha sini. Nani alimwangusha? Huyo bwana wa huyo mama. Bwana wa huyo alianguka alisua kizana yake akamtoa hapa sini na vikiviki. Akampeleka njuu. Akamwangusha sini akakaa hivi lakini amekupa. Lakini hao wengine wako sawa. Lakini ule kizana wake alizukua hiyo vitu vyake. Hiyo ya kwati amewekwa hapo kwa kaburi. Akashoma alikupa. Hakupelekwa mahali? Hakupelekwa polisi? Hapana, kisi baba wake alikuwa amekupa. Niyo kizana alizukua hiyo vitu. Nyoka, kuna nyoka inaenda kulala kwa kaburi. Hapo baba yake alikuwa kwa simo, kalala hapo. Nani alichoma nyoka? Niyo kizana ya huyo bwana, mama ati. Kuna kitu ilimfanyikia?
amekupa sijui ni nini. Nini ilimuua? Alimekaa kwa nyumba tu hivi hivi, alisikwa ni ugonjwa. Hata bibi wake ana mtoto anakaa hivi tu. Hiyo wakati amefanya hiyo yote. Hata mtoto, hata hiyo bibi wake amewaya. Alimuasa hivyo bila mtoto. Kama inaweza kuwa labda mlifanyiwa hii kitendo na binadamu mwenye alikuwa amejiigiza na mambo mengine, inaweza kuwa ni sababu gani? Kwa sababu nyinyi kama najua, unaweza kuwa maybe unajua ama mama mwai kuambia kwa nini afanya kitendo kama hii. Hata huyo alikuwa na bibi, alifanya hiyo kitendo huko, alifanyia watu, akaambiwa nisibu atoke huko aende pahali pengine, ndiye alienda huko akapatana na huyu. So ni kufukuzwa, alifukuzwa? Alifukuzwa huko alikuwa. Mm-hmm. Akabeba vitu vyake akaenda pahali pengine. Ndio akakuja wakapatana na mama. Wakapatana na mahati. Mama alikuwa anajua yeye ni mtu wa aina gani? Bakifatana hiyo wakati asui, lakini bakikaa kaanga tu anazua na anamwambia sikuye hiyo nini kiondo abebe baende. Wakati walikuwa anabeba waende, walikuwa wanaenda wapi? Kufanya uganga. Kufanya uganga tu. Kwa watu, kwa boma za watu. Bakikuja bakakuza na kuku na uganga kama gani? Anga wake anasema yeye ni daktari wa waganga. Sasa mtu alikuwa anaenda kwa watu wa aina gani? Watu wana mahitaji gani? Anamuita tu baende huko tu. Akabasaidia. Nilitafutiwa uwanja ukakosa. Mimi tu nikarudi nyumbani. Wewe uko na nini? Nikaambiwa tu niende nitafute hospitali huko nyumbani. Na nikaambia Martin, naambiwa niende nikatafute hospitali. Akaniambia, wewe wasa maneno yako. Hakuna kitu kama hiyo ya kuogwa, hakuna. Unaziwekelea tu mambo mabaya kwa sana na hiyo. Kasa tu nifanyazi. Nikukaa hivi tu mpaka saa hii. Sasa mami nikuulize, ni nini hasa mnataka kwa kusaidika nayo? Ana mimi mtoto wangu akienda, sunaona mtoto wangu alikuwa na sinda mingi sana. Nyumba ndio ananilipia. Mtoto ananitafutia sakura. Ni mtoto wa kuenda sura ni mwelefu sana, walimu anampenda sana. Lakini tu nikiona tu aende shule, mimi nisikilwe tu nipate uwezo wa kulipa nyumba. Naona nitashukuru Mungu, niseme Yesu ni Bwana, mtoto aende shule na nipate sakura. Chakula ndio mnakosanga sana? Sakura ndio tunakosanga sana. Na pesa ya kulipa nyumba. Naona mtoto amesindwa tu, ameokota vitu huku, mtoto anapikwa ni watu wakimuona, akiangalia tu aone ama kuna kitu kimetupwa huko, asukwe banampika, banasema huyu ni mwiji. Mtoto anawekelewa mambo mabaya sana mpaka akasindwa tu. Nikamwambia yanoti wasa kuokota tena wasa ukai. Sasa wewe vile huwezi tembea, nani anakutoaga mahali umekaa? Nasikwa hivyo tu, naona nimesikwa na nikaletwa huku. Ule kizana wetu amekupa ndio amenitoa fahari, nimekaa makanileta. Unakaa wapi? Mimi ninakaa fahari. Kuna naona ile student imenitoa huko, tulikuwa tumeisia kiang'ombe. Bakaona hii sinda tu imeniingilia sana, bakanibeba bakanipeleka, nyumba yangu iko pale tu. Yangu iko pale, mpaka nileta huko, nikakaa huko. Unakiona watu hiyo floti, bana nipenda sana. Nikawaambia nataka kuenda kwa choo, bana kuja tu, bana nisika mkono hivi, bana nipeleka, bana nirundisa. Na mami nani anamsaidiaga? Nikeno titu anakuja kumsaidia tu. Mtoto wako? Huyu kisana. Na unaona kisana akiwa hapo tu ananisaidianga, lakini wakati ameenda nikichikia ninataka kuenda kwa soni kasindwa tu. Nikaita wao watu akakuja wakanipeleka wakanifundisha tena. Pesa kule ilikuwa imekosa kabisa. Mtoto akienda akitafuta kitu anafata tate. Kaona tu tate aitanunua makaa, haiwezi kununua kitu tate tu. Akakuza akanunua tu
sizui ni nini kamkate katate akuza kanya mate wasa tukwe itulali. Okay. Tuwakula tukalala. Sasa vira uko mami, unakuaga na kuna mtu unaweza sema huyu ndiye alinifanya hivi, ama wewe umetulia useme mambo ya Mungu ikuje ifanyike kama utapona? Kutulia ni kuaga na uchungu na yeye kwa roho, ama kuna mtu unakuaga na ugumu kwa roho saa hii unaweza mwambia wewe ndiye ulinifanya hivi? Unaona mimi siwezi. Ama utaumiachia Mungu? Mimi ni kuasia Mungu tu nikasema kwanza niongoze Mungu wangu akuje. Mimi siweke mtu. Kusema tu Mungu wangu akuje. Okay. Na siwezi beba mtu. Hapana. Amina. Sasa habari yako? Hali hakuna. Uko salama? Yeah? Hakuna. Uko salama? Hali ya nyule. Eh. Habari yangu ni mbaya kabisa. Kwa nini? Habari yangu ni mbaya kabisa. Ni nini imefanyika? Habari yangu natulwa kabisa mwili wangu. Mwili yako inauma? Yale na hakuna. Hakuna? Dhena niki? Leo niyo dhena ya kwa ni kutulwa na chakula. Chakula kukia dhina muno. Hakuna chakula? Nalumwa chakula na kulega kunyira wega. Nakula chakula kawula na kumama. Nagukira ii nataenda. Nakulega weza. Kukuenda na magurumango. Kinoti, bari yako? Mzuri. Kagali ya hii kamera wasalimia watu. Naitwa nani? Naitwa Kinoti. Kinoti nani? Enoch. Eh. Nikuulize. Eh. Ni wewe unatafutiaga mama yako na shosho yako chakula? Eh. Ni kazi gani unafanya ndio upate hiyo pesa? Mimi naokotanga plastiki na mishumari nikiuza. Mhm. Eh, na shule? Shule mimi siendangi, chakula ni mimi. Kuvaa ni mimi na kulipa nyumba ni mimi nalipa. Eh. Unaonaga pesa gapi kwa siku? Siku moja napatanga ka 120. 120 na baya susu, diaper na ludi, hizo zingine na baya chakula wanakula, nye zitabaki na save na njende hivyo mpaka zifike za kulipa nyumba. Nyumba mnalipaga pesa gapi? 2,500. Sasa, hakuna mtu wenu, hamuna watu wenu wenye wanakujaga kuwasaidia? Hakuna mtu mwenye mimi nilizaliwa, niko mamangu akiwa hivyo na shosho mwenye nilipata alikuwa anko na yeye alikufa. Sasa mimi hapa alikufa na mimi sasa nikaendelea mpaka saa hii. Nani anawasaidiaga wakati wanataka kwenda haja? Ndio wako na beseni kwa nyumba, hiyo ndio anaenda kaja na mimi nachukua na maga kwa choo. Na hiyo diaper nani hufuga shosho? Kuna mama mwingine wa ile plot ingine next. Ndio anakujanga na mfunga. Na sasa wakati unaendaga kutafuta, kuna siku unakosaga? Tunakosanga hadi siku mbili. Tunalala hivyo huko, tulikuwa tunaishi kia ng'ombe. Sasa tukashindwa kulipa nyumba. Sasa tukafukuzwa huko ya yote, kuna maja tujaenda. Sasa watu wakajua mimi silipangi nyumba, wakakata kukataa pando, nilikuja nikapata nyumba, huyo mwenye alikuwa hapa akakubali, ndio tukakaa hapa hadi miezi 3 hatujalipa. Wewe uko na miaka gapi? Niko na 16. 16 years. Wakati unaenda kutafuta, ni ugumu gani unapataga, ama mamako alikuwa anasema kuna siku unasikiaga uchungu kwa sababu unawakuta hawatebei, hawaendi, unasikia gaje? Nasikianga vibaya sana njua. Jadi misi fly yangi wakua hivo. Na umuwa ijua wajeka wapi? Misi jua ijua kitu njumini luwapata hivo. Umuwa yenda shule? Chawa yenda shule. Uja ingia shule? Nikuja nilingia uko kia ng'ombe. Hillside Stars. Nikasoma mwezi moja hapo. Sawa walimu mwenye alikuwa amenipeleka akashindwa. Sawa sasa mimi nikaacha ndili na watafutie nju mwenye alikuwa ananisaidia alikataa. Wewe unalala wapi? Mattress ziko hapa na chukua blanketi moja. Nalala ndandika hapo chini.
Sasa hizi vitu ukiokota unaendaga kuuza wapi? Naenda kuja pale kwa meli mwingine ako pale anataka faida na nijuanga. Kati mwingine akabura ananunuanga na 40 lakini kwa masana ananunuanga ananiba na ninunulianga na 45. Na ungependa kusoma? Ningependa kusoma sana. Ukisoma utaingia class? 1. Class 6. Hiyo miaka ingine yote umesoma? Tukua nasoma lakini sisi ndi kaingia class 1. Kwa nini na hujasoma? Sasa masomo ya class 6 utaweza? Nakuanga na vitabu za class 6 mwenye nasomanga na niachianga nasoma soma. Oh, unasomea na wakifanya mtihani wanakupeanga? Nipeangi mtihani lakini wenye wakimaliza vitabu zina na bakingi nazo wana nipea. Sasa wewe juu naona umeanza kutafuta pesa ndio ulishe mama yako na shosho yako. Ni nini ungependa sana wafanywe? Ningependa wapelekwe mahali waishi mahali pazuri na mimi niende shule. So wakati umelipwa unaendaga kununua nini ndio chakula? Ikuwe chakula. Wakati hakuna makaa na nunuanga tenye zimepikwa kama chapati, tenye zimepikwa na kuja na wakia wanakula. So na wakati kuna makaa unanunuaga nini? Wakati kuna makaa nanunuanga mchele. Mchele kama ni kuota nchushushwezia kameza kidhili. Na mezanga tu mchele na chapati hizo peke yake ndizo naezanga kukula njuu ya meno. Kuna siku unasikiaga umechoka kualisha? Nasikianga sana nikilemewa njuu kama huu wakati wa shule. Chifu ananikimbizanga sana. Anishike njuu siendi shule. Sana jificha hadi nashindwa na kuwataftia. Na wewe hasa umewahi choka na mama yako na shosho yako? Sijawahi choka nikualisha. Unawapenda? Nawapenda. Unawapenda? Wakati ulienda kwa chief, ulimwambia nini? Mimi jawajawahi niona jawahi mwambia kitu njuu mimi namuogopanga niende kumwambia nishike. Unamuogopanga asikushike? Nipeleke wa mumu na ogopanga watu na niambianga hata nishika na ogopa. Wakushikia nini? Njuu siendi shule ndio anasikanga akinishika hata nipeleka wa mumu. Wa mumu ni wapi? Nisijui na sikangu hati kisema mtu akishikwa kaa huko shule atapelekwa wa mumu. Hujai hata kumwambia shida yenye mnapitia huko kwenu? Sijawahi mwambia. Juu naogopa? Kuna grupu inakujaga huko kwenu kuwasaidia? Hakuna. Umewahi enda kanisani, ongea na pasta? Nishaienda na tukaongea. Kama unaogopa kwenda kwa chief, mahali kukiri unaweza enda ni sini kwa pasta pekee. So shida yako wewe ni usome na mama yako na shosho yako wakae mahali pazuri. Wakae mahali pazuri. Na kwenda hospitali? Kwenda hospitali mimi sijawahi juanju wa tukua na wawa jawahi enda hospitali. Lakini ningependa sana wapeleko waangaliwe aone niko na shida kitembea nitafurahia. Ukiangalia hii kamera kama umeinama kama kichako iko juu unaweza ambia mama yako aje na shosho yako. Unaweza waambia nini? Ukiwaambia waambie kitu, unaweza waambia nini? Kiaje? Nisikuelewi. Nasema hivi. Mama yako na shosho yako. Sasa ukiwaambia ukipewa chance kama wanakusikiza, wamesimama mbele yako uwaongeleshe. Unaweza waambia nini? Ukijua ile condition wako nayo, ukijua ile ugonjwa wamekuwa nayo. Ukiambia usimame mbele yao wote wawili. Tuseme wanakusikiza. Unaweza waambia nini? Unaweza waambia tu wapeleke hospitali waangaliwe. Shida ni nini? Hawezi waambia ninawapenda sana. Nawapenda sana. Na yale wanapitia Mungu atawaponya. Yes. Si kwa uwezo wetu lakini Mungu ndo anatendanga. Okay. Sasa mnakuaga na namba ya simu? Tunakuwa na namba ya simu. Nani anakuaga nayo? Simu nakuaga nayo. Hey, ni wewe? Imekuwa registered na jina nani? Ya shosho. Mamangu ananga kitambulisho ndio aliharibika kabla ashike kitambulisho. Iko wapi hiyo simu? Iko huku imezima. Iko kwa moto. Sasa hiyo inakusaidiaga na nini? Unapigiaga nani simu? Napigia kama ule namuomba kitu ananiambia niendee kwake naendea.
Oh, yule ndiye anakuaga anawasaidia. Hiyo simu iko na M-Pesa? Iko na M-Pesa. Ukitumwa pesa unaweza toa? Eh. Nani atakutolea hiyo pesa? Najuanga kutoa. Na sasa ukitolewa, ukipewa pesa mingi, usahau na wazazi wako? Siwezi nikawasahau. Uende ukule pesa yako vibaya? Siwezi nikawasahau, ndio wao ndio kunizaa. Na wakanilea wakiwa hivyo wako. Sasa wewe juu, unaweza enda kwa M-Pesa uitishwe kitambulisho na utoe pesa ukose. Ama upate pesa mingi ikustue, pia hiyo pesa wewe ikuharibu. Tupatie namba yako, lakini ningependa tuongee na mtu ambaye pia anaweza waangalia hapa, mwenye anawaangalia na mwenye alituleta huku. Lakini utatupea namba yako, abu iseme 0707 49 79 70. Ndio ni ya shosho? Ni simu ni moja, kitambulisho ndo ya shosho. Simu ni moja, kitambulisho ndio ya? Ya shosho, tumelejista na line ya, line tumelejista na kitambulisho yake. Kwa hivyo tu namba pia ni ya shosho. Okay, sijali. Na sasa we utasoma. Huko kwenu kuna kuwaga na wamama wa kijiji na wazee wa kijiji. Mwoyo gia na moja wao? Haa. Mwoyo kuja huko kwenu? Haa. Unawajua? Misijawajui. Okay. Kama vile kijana ametuambia, alikuwa na point huyu mama, tukaona tumlete pia kwa sababu yeye ndiye amekuwa mzazi kwa hii boma. Na mtu kama huyu hatungemwachilia, na pia yeye jue alituita tukakuja huku. Tungependa kusikia zaidi kwake, tujue aliwajuaje, anawajuaje, na kama usaidizi inaweza kuja, anaweza kuwa kwa kuaminiwa na nyinyi ndio aweza kuangalia hii familia. Habari yako mami? Mzuri sana. Watu wanakuitagaje? Naitanga Njeri msanii. Njeri msanii? Kwa nini wewe ni mwimbaji? Mimi ni mwimbaji. Nyimbo gani? Sang gospel. Yeah. Na zote ziko YouTube ama bado hujaeka? Bado sijaeka. Okay. Yeah. Sasa najua huku tumeletwa kwa jambo moja. Na ni hii familia. Yeah. Ulikujaje kujua hii familia? Okay, niliwajua kupitia huyo kijana mdogo. Nilikuwa kwa church. Nilikuwa asubuhi sana. Nikiwa church kijana akakuja. Tulikuwa tunaomba, kijana akaniita. Akaniambia ako na njaa. Nikamuuliza mbona amekuja church akiwa na njaa, kwani mama hajapika? Kijana akaniambia jana nilienda haso sikupata anything. Nikamuuliza kwani unaishi peke yako? Akaniambia hapana, tunaishi na mama yangu but wazazi wangu hawajiwezi. Akaniambia mama yake ni kiwete na shosho yake ni kiwete. Sasa hapo ndipo nilichukua hatua, nikakuja kwa hii boma. Hakika kufika hapa nikapata wanateseka kweli kweli. Nikapata wako hapo mama jiwezi, atembei, shosho atembei. Kijana ni yeye uanga anashughulika kuwapea chakula, kulipa rent. Ni yeye uanga anawabebea hiyo uchafu kwa wakienda choo kwa nyumba, kijana anabeba, anamwaga kwa choo. So nikaona ikiwa uchungu sana mtoto kama huyu akishughulikia familia yake. Ndio nikaingilia, nikasema nitakuwa nawasaidia polepole. Na nikaambia Mungu aingilie ndio at least tupate usaidizi na njia kubwa kubwa. Venya wazazi wanaweza saidika na mtoto venya anaweza rudi shule. Yeah. Sasa kuna usaidizi mwingine kutoka huko nje ama mani wewe tu unawasaidiaga na vile tu unaweza? Ni mimi nawasaidianga kulingana na venya naweza. Juu sijai kuja hapa nipatane na mtu mwingine, najipatanga tu niko peke yangu. Okay. Yeah. Maybe tuseme usaidizi inaweza kufikia kwa sababu wewe ndio umekuja na kijana anasemaga wewe ndiye atakuwa anapigaga simu. Kwa sababu mimi naweza kuita tu kama mzazi wao. Ningeomba utusaidie na namba yako ya simu. Yeah. Na majina yako. Okay. Okay, mimi ningewaomba watazamaji mjaribu kushikilia hii familia. Hakika wanateseka sana sana. Huyo kijana ni yeye ananua funda na ripa rent. Na imagine ukiangalia kwa mtoto ni vigumu sana. So muwasaidie venye mtaweza na Mungu atawabariki. Amen. Namba yangu ya simu ni 0703 295 196. Majina ni Elizabeth Jerry Masharia. Asante.